Tuseme ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi akiweka hiyo pesa, kuanzia jana na leo na kesho kutwa nitakuja hapa mimi mwenyewe nipeane hiyo pesa. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Kuna baadhi ya watu wamekaa mahali miti ati wanataka wanikibize Jakaranda. Hey. Nimekataa kutoa pesa. Unaona? Mr. Speaker, ile kitu nafaa tujue kwa hii bunge. Kuna pesa mingi ambayo imekuja kwa hii bunge. Kwa watu individual. Mimi hata zichugulikangi. Hata mimi sijaji. Na mimi nilipledge mimi mwenyewe. Nikasema kwamba nitapigia bunge la mwananchi shukurani kwa hiyo 1100 mimi mwenyewe. Na ninajua. So mimi swali yangu Mr. Speaker, ukinikimbiza Jakaranda, ukimaliza kunikimbiza nimeenda. Na nifike pale mahali nakaa na Oscar Sudi aweke hiyo pesa. Nitaleta Jakaranda. Na umenifukuza. So lazima watu wa bunge tukue fair na tu understand ni nini tunafanya. Hizo mkutano mnaenda hazitawaletea pesa. Okay, nani walienda mkutano? Usiende mkutano kupanga venye utakimbizwa ukanga ndio amekataa kutoa pesa. Mimi Mr. Speaker sijawekewa pesa, bado haijawekwa. Ingekuwa imewekwa leo ningekuja hapa niseme pesa ndio hii, tukueni share yenu, mimi niende nifanye biashara zangu. So Mr. Speaker, ipo rojo watu wanakaa kusema Oscar Sudi alimaliza pesa, Oscar Sudi alitumia pesa yote. Mimi Mr. Speaker, hata Obina mwenyewe anajua pesa yenye niliwekewa ni 700,000. Nilibakisha 600,000. Yaani watu, baadhi ya watu hapa walikuwa wanataka niache kufanya ile agreement ya Oscar Sudi, nichukue pesa nilete hapo. Mimi najua Mr. Speaker, kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, pesa nikiwekewa isiji ikaleta mambo mingi yenye haiko. Oh, nataka nikimbizwe. Ni sawa, mimi si nitaenda. Jakaranda sio yangu. Mtanikimbiza nitaenda. But after all, mjue, mkinikimbiza ni nini, muta benefit. Mr. Speaker, hiyo ndio nimekuwa nayo na nimeachia hapo. Asante sana.